دعك من القلق، إن كان حيا فسنعثر عليه، سنفتش الصحراء شبرا. Haya, penzi watazamaji, ndugu zangu katika imani wa Islam, tunaendelea katika sehemu ya 14. Tulikuwa tumeishia pale ambapo sasa Nabii Yakubu alayhi salam akiwa pamoja na majirani zake ambao wamekuja kwa ajili ya kumsaidia sasa kumtafuta Yusuf alayhi salam, ambayo inaaminika hasa kwamba hajapotea, isipokuwa wa ndugu zake walikuwa wameongea uongo kwamba yeye ameliwa na mbwa mwitu. Kwa hivyo tulikuwa tumeishia hapo, wanapanga sasa mpango wa kwenda kumtafuta Nabii Yusuf alayhi salam. Tunaendelea. Sanaudu min jadid. Anasema tutajua tu ukweli. Dan wala rubbama atarna alayhi. Sasa tuendeni, twende tukamtafute Yusuf usiku huu. Na fi bahthi an akhikum. Kwa hiyo kama atakuwa amekufa au yuko hai, tutajua huko huko. Eh, sanufatishu alayhi. Anasema baba, usione kama sisi tunakwambia uongo, kama mnaona kwamba sisi tunaongopea, basi tutawasaidia hata kwenda kumtafuta huyo Yusuf. Lakini tunajua kwamba Yusuf ameiwa na mbwa mwitu. Aghathat al-Khalil. Anasema haya, jamani, sasa tufanyeni haraka. Basi ndipo sasa Nabii Yakuba alayhi salam anasema, nyinyi bakini hapa hapa, wanawake nyinyi amruhusi kwenda, acha sisi wanaume twende tukamtafute huyo Yusuf. Kwa hiyo akaamua sasa kwenda kumtafuta Nabii Yusuf alayhi salam usiku huo huo. Na ni kweli kabisa kwamba Nabii Yusuf alikuwa hajaliwa na mbwa mwitu, bali hawa ndugu zake, kama inavyosema Qur'an katika surati Yusufu, ya kwamba walikuwa wamemtumbukiza kisimani kama tulivyokuwa tumeona. Sasa hawa kidogo wanaanza kujenga hofu kwamba itakuwaje kama watamuona kule kisimani. La hofu la uthuri ala Yusuf. Sema mimi lakini sidhani kama wanaweza kumuona. Na afu ya abina tawala hayatina. Basi wanasema Lawi, mimi naona ngoja nikamwambie baba, nimwelekeze kabisa kisima ambacho Yusufu yupo. Wa madha an khilafati abina wa wirathati. Wewe mpumbavu kabisa. Sasa ukishamwambia baba ndio utakusaidia nini? Alaina. Baada zalika sayana fa abuna. Wewe sikiliza, tukwambie kitu kimoja bwana. Ukimwambia baba juu ya siri yetu ambayo tumeificha, sisi tutakuua moja kwa moja. Hadha shay'un muwaqqat. Ta'aqub al-ayyam kafilun bi an. Anaambia sikilizeni, kwambieni kitu kimoja. Hiki kitendo cha sisi kubakia nyuma nyuma, eh, hatumsaidii baba kwenda kumtafuta Yusufu. Anaweza kugundua kitu hapa na akajua kweli kwamba sisi kuna kitu kibaya tumemfanyia mdogo wetu. Tufina almar'a ila makanin ba'id haythu al-bi'r. Wukufuna lan yusdi ana. Fa anasema cha msingi na sisi tuungeni tena, twendeni na sisi katika msafara huo, tujifanye tunamtafuta Yusufu, lakini akili kichwani mwetu tunajua kwamba Yusufu ajaliwa na mbwa mwitu, yuko kisimani. Basi mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, ndivyo ilivyotokea. Ni kwamba wakawa wanaita sasa Yusuf, wanamwita Yusuf, pengine inawezekana wakasikia sauti yake akiitikia, lakini kiukweli kabisa Nabi Yusuf alayhi salam alikuwa yuko kisimani kwa wakati huo. Yusuf. Nabi Yakub, maskini ya Mungu, japokuwa umri umekwenda, ni mtu mzima, lakini anajikongoja hivi hivyo taratibu taratibu, ili aone kama anaweza kubahatika kuweza kumuona mtoto wake kipenzi chake Nabi Yusuf alayhi salam. Haya, mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, kumbuka bado tunaendelea kufuatilia mkasa mzuri kabisa, kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Nitambua ndugu yangu katika imani, Shaibu Swalehe Idi, nite mwamba hujakosea, bako bado naendelea kuitia maneno ya Kiswahili, filamu nzuri kabisa ambayo ina mafunzo na maonyo makubwa na ibra katika dini yetu ya Kiislamu. Basi walijitahidi sana kumtafuta Nabii Yusuf alayhi salamu usiku kucha mpaka ikawa imefika asubuhi, bila ya kupata jawabu la aina yoyote, bila ya kumuona Nabii Yusuf alayhi salamu. Basi Kabiniamini maskini yako hapo kadogodogo, mdogo wake Nabii Yusuf, akiona watu wanatokea kule barabarani, anajua pengine wanarudi na kaka yake Yusufu. Lakini ndo hivyo, Yusufu sasa hivi yuko ndani ya kisima. Wanajitahidi sana kumtafuta lakini bila mafanikio. Assalamu ala nabiyillah. Salama na amani iwe juu yako ya nabii wa Mwenyezi Mungu.
anasema salama na amani iwe juu yenu na nyie pia. Vipi jamani? Hajaran hajaran wa sakhratan sakhra. Anasema kwa kweli tumemtafuta katika kila sehemu, kwenye majabali, katika majani na nini, lakini haonekani kwa kweli mwanao Yusufu. Basi mama yake mdogo Yusufu ambaye ni Lea baada kusikia hivyo akaanza kulia kweli kweli. Mekata tamaa kwamba Yusufu tena hawatomuona. Basi Nabii Yakubu alayhi salam anambia kwa kweli nashukuru sana kwa msaada wenu. Antaliku maakum. Lakini bado sijakata tamaa. Najua Mwenyezi Mungu atanisaidia, nitampata tu mtoto wangu Yusufu. Oh, amehuzunika kweli kweli maskini. Kina Yuda asema nyinyi mtahangaika mpaka mtakoma. Onekani Yusufu hapa. Wanajua alipo, yuko kisimani. Ila na wao wanazuga zuga kujifanya kwamba na wao wameunga tela mtafuta mdogo wao. Tufanye huko. Lakini kwa ndanganya toto kula kunde mbichi tu hapo. Insa nuqaddimu li abina lam ya'thuru alayhim. Anaambia hivi nyinyi, hebu angalieni watu wanavyohangaika. Angalieni baba anavyoendelea kuumia ndani ya moyo wake kwa ajili ya kupotea mtoto wake Yusufu. Hivi kwa nini tusimwambie tu kwamba yuko kisimani? Basi ya kuweza kukata tamaa, leo ni siku ya pili sasa tena wanaendelea kumtafuta Nabii Yusufu alayhi salam. Wanajaribu kuita huku na huko, Yusufu Yusufu, bila mafanikio yoyote. Maskini Lawi anatamani amwambie baba yake kwamba Yusufu yuko kisimani, lakini anaogopa wenzake wako wengi kweli, wanaweza kumfanyia chochote kilichokuwa kibaya. Lakini alikuwa anatamani sana kumweleza ukweli baba yake Nabii Yakubu alayhi salam. Basi anajitahidi kuita Yusuf Yusuf, lakini hawasikii Yusufu akiitikia. Basi anakaa anajitafua, anafanya kwamba anatafuta, alafu anakaa anatulia kwanza, anacheki kwanza itakuwaje, watamuona au vipi. Basi kumbe maskini ya Mungu wakati huo Yusufu yuko ndani ya kisima na hana mtu yote ambaye yuko naye humo isipokuwa rafiki zake. Sasa amekuwa ni ndege. Lakini ghafla yule malaika akawa ametokea tena, ambaye ni malaika Jibril alayhi salam. Anamtolea salamu Nabii Yusufu. Ya sadiqi. Anasema ulienda wapi wewe mkweli? Inna min shiddatil khawf. Anasema kwa kweli nilikuwa nimeogopa kuliko kweli uliponiacha peke yangu. Yashtadda 'udhu wa tasmu wa nafsu. Basi anambia usio na wasiwasi Yusufu, huko peke yako, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe. Hata yashtadda 'udhu wa tasmu wa nafsu. Basi anasema sasa hebu niambie namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu atanisaidia mimi kutoka humu katika hichi kisima. Antuwara fi jawf al-ard. Yusuf kahaddati zar'an tuwara fi jawf al-ard tanmu wa tatahararu min qayd. Basi anamwambia sikiliza nikwambie Yusufu, jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani ya kukutoa wewe ni jambo dogo sana. Mfano wake ni kama mtu kuchukua tu mbegu na kuitupa katika bahari. Kwa hiyo usione kwamba ni jambo zito sana, wala Mwenyezi Mungu atakutoa. Yusuf akawa kidogo amefurahi baada kuona kwamba kweli Mwenyezi Mungu sasa atamtoa humu. Dal mu'min bi manzilati al-bi'r al-mudhlim. Anasema sasa ni lini hiyo siku yenyewe ambayo mimi nitatoka humu katika hiki kisima? Hey Yusuf, am takuna kharij al-bi'r au dakhilaha. Anasema sikiliza nikuulize kitu kimoja Yusuf, kwani kuingia ndani ya kisima au kutoka, eh, wewe unafikiri katika hayo mambo mawili kipi ambacho ni kizito? Habibata. Yusuf akasema ni kutoka. Haule. Anasema basi hilo ni jambo jepesi sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo siku yote Mwenyezi Mungu atakayoamua atakutoa. Man ladhi yajri alayhi. Basi maskini anasema kwa kweli nahuzunika sana juu ya baba yangu maskini. Najua saizi atakuwa anahuzunika sana kwa kunikosa. Bi taqdani habiba. Laqad ji'tu hamilan ilayka bushra al-khalas. Anamwambia wala usio na wasiwasi Yusufu, mimi nimekuja kukupa bishara njema kabisa. Usisikitike. Baba yako utamuona, wewe ondoa shaka. Huko Nabii Yakubu alayhi salam pamoja na familia yake wakiwa wameongozana na majirani hao
wanamsaidia maskini kuweza kumtafuta Yusufu bila kujua kwamba Nabii Yusufu alayhi salam yuko ndani ya kisima. Kwa hivyo wasairi wanasema usiojua sawa na usiku wa kiza. Lakini siri hiyo walikuwa wanaijua kaka zake, kina Lawi, kina Zabuloni, kina Naftali na Yuda. Anajua kabisa mdogo wao yuko katika kisima, lakini hapo wanacheza tu drama. Wanaigiza tu kwamba eti na wao wanajifanya kumtafuta Yusufu. Basi wanajitahidi sana kuita Yusuf, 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 Yusuf. Wambia zewa metafuta mpaka viuno vinauma sasa. Tama tabiru mae malihan ala makrubati. Alam tufatishu dhalika almae. Tasa huya nawambia, ebu sikiza ni kuambia kitu kimoja. Tumetafuta sana sehemu zote tujamuona. Mimi nahisi huenda kwenye kile kisima atakuwa yupo huyu kijana huyu Yusuf. Sasa ndani ya hicho kisima ni kweli Yusuf yupo. Itakuwa je, je, watamtoa Yusuf au itakuwaje? Hawa wameanza kuingiwa na hofu sasa. Lam yattajihu nahiyat albi'r. Ana hii sasa tumeumbuka, tumekwisha ndugu zangu. Hawa wazee wanaelekea kwenye kisima kile kile ambacho Yusuf yuko ndani. Sasa kumbuka mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Nabii Yusuf kwamba akae katika hicho kisima na atamtoa, ataenda katika nchi ya mbali, huko atakuwa ni mtawala na atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio na wasiwasi. Sasa je, wakija hapo watamtoa, je, hizo ndoto zitatimia? Nini kilichofanyika? Malaika Jibril anamuuliza Yusuf, unataka kulala? Ashharu anna nu'asa. Asema kweli, yani nahisi nimechoka sana, nataka nilale. Lillahi al-wahid al-ahad fi khalqihi shu'un. La yajuzu an tabqa mustayqidan. Naam, basi anamwambia ama kwa hakika kwa Mwenyezi Mungu mtakatifu, kila kinachofanyika huwa kinafanyika kwa hikima. Lala Yusufu, kwani wakati wako kwa sasa hivi haujafika wewe kutoka ndani ya hichi kisima. Kuna mambo makubwa mazito ambayo Mwenyezi Mungu ameyakusudia juu yako. Umeona eh? Kwa hiyo alijua kabisa kwamba wale wazee watakuja hapo katika hicho kisima. Anasema kwa kweli bana, hichi kisima ni cha muda mrefu, lakini huwezi kujua, pengine kijana yuko ndani. Najua watoto wanawapenda sana kucheza cheza ovyo ovyo. Yusuf, akamwita Yusuf. Yusuf, Yusuf. Sasa kumbe ndo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha malaika Jibril amtie usingizi Nabii Yusuf alale, ili wazee wakija wakimwita asitike, akatolewa na zile ndoto ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amempangia, zikawa tena zimekufa hazijatimia. Haa, amekaa naona sasa leo tumekwisha, leo tumeumbuka leo. Lau ya kafula ya kaona wafadhali watamtoa sasa hivi Yusufu, bila kujua kumbe wa Yusufu kwa wakati huo alikuwa yuko katika usingizi mzito kabisa. Ahad, shay'an akhara ya Yusuf. Naam, malaika Jibril anamwambia, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja nawe ewe Yusufu. Antauda ila akhdani abika Yaqub. Kwani kitendo cha wewe kurudi kwa baba yako sasa hivi kinaweza kupelekea ukapata matatizo makubwa sana kutoka kwa ndugu zako. Kwa hiyo utamuona tu baba yako, lakini sio sasa hivi. Basi ya wazee sasa, baada ya kuita kwa muda mrefu Yusufu, Yusufu, bila kusikia kwamba akiitikia, akajua moja kwa moja kwamba kijana hayupo humo. Wako wanaendelea kumtafuta katika sehemu nyingine. Hawa nashangaa, nasema imekuwaje huyu kijana yuko hai kweli Yusufu mle? Ina maana hao wazee wamemwita lakini hajaitikia, au atakuwa amekufa? Sasa Lawi akawa na wasiwasi sana. Mbona hajarudi alayhi? Anasema mbona Yusufu hakuitikia, au atakuwa amekishakufa tayari? Alwailu lakum idha kana Yusufu qad usiba bimakruh. Anasema kwa kweli mimi nakuonyeni nyinyi, ikiwa Yusufu atakuwa amekutwa na matatizo amekufa, hii laana lazima itawarudia nyinyi. Basi ikabidi wakimbia haraka haraka kwenda kumuita sasa, wajue kama kafa au yuko hai. Yajibu an tadfa'u thamana jarimatikum. Anasema kweli nyinyi lazima mlipe kwa ubaya mliomfanyia Yusufu. Lazima nyinyi mtalipa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakana mwita Yusuf, annaka satarja'u ila albayt. Ambia wewe Lawi, bwana sisi tumekuvumilia muda mrefu. Kituchanganya tunaweza tukakuua vile vile hata na wewe. Wala ntatawarra'u an tantiqiha bidami akhikum athani. Anaambia naona nyinyi mnataka kumwaga damu ya ndugu yenu tena mwingine kwa mara ya pili. Mnaweza mkaniua kwa sababu nyinyi ni wauaji. Tuhika annaka lam takun sharikan lana fi kulli shay. Ambia kwa kweli sisi tunakushangaa sana. Kwa nini wewe utaki kushirikiana na sisi? Uwe pamoja na sisi katika kila jambo tunalofanya. Naonekana ni mpinzani, unamtetea sana Yusuf. Mara akasikia Yusuf kaitikia. Yusuf! Yusuf la yazalu hayyan. Anasema kwa kweli Yusuf bwana yuko hai, hajafa. Kwa hiyo baada ya wale watu wote kuondoka, Nabii Yaqub alayhi salam pamoja na wale jirani zake, Yusuf sasa ndo akawa ameamka. Kwa hiyo alipokuwa anamuita akaitikia. Yusuf! Lawi, hapa
basi anasema Lawi ni wewe ananida ambia yeye nipo mimi kaka yako hapa ماذا تفعل vipi mbona walipokuita wale wazee ulinyamaza tabarat laka al-adha anta bikhair anasema anta bikhair uko salama sa'iran qalilan anasema kwa kweli mimi niko salama kabisa ila njaa inaniuma khud anasema chukua tulaka shay'an min at'am anasema hiyo ni chakula kwa hiyo kula kama njaa inakuuma Lawi alikuwa akimpenda sana mdogo wake Nabii Yusuf alayhi salam na ndio maana alikuwa akimtetea katika kila jambo ili asiweze kuzulika. Lakini alishindwa kumuokoa kwa sababu wenzake wako wengi unafikiri angefanyaje mtu mmoja? Akhbirni an hali abi. Anasema nipe habari juu ya hali ya baba yangu. Amrahu ila Allah. Anasema kwa kweli baba yako hali yake tu ni nzuri usio na wasiwasi. Lakini alijua ni kwamba wanamuongopea tu. Anasema saizi baba yangu kwa kweli atakuwa yuko na huzuni sana kwa ajili yangu. Biru ala mari firati walidi. Anasema kwa kweli atakuwa na huzunika maskini baba yangu. Lam yasbiq li an faraqtuhu hadhihi almudda. Anasema kwa kweli sidhani kama anaweza kuvumilia wakati wote huu kuwa mbali na mimi mwanawe Yusufu. Ni kweli kabisa kama tarehe ya Kiislamu, historia ya Kiislamu inavyosema, Nabii Yakub alayhi salam alikuwa akimpenda sana Nabii Yusuf alayhi salam, alkadhalika mdogo wake Binyamin. Basi Nabii Yakub alayhi salam yuko hapa, kila anapoona watu wanarudi basi anaangalia kwa makini kulikweli huenda pengine anarudi na mtoto wake, lakini wapi? Hafidha Allah Ta'ala nabiyahu Yaqub. Ya la al-asaf. Anasema Mwenyezi Mungu akuhifadhi ewe nabii wa Mwenyezi Mungu Yakub. Laysa fi Kanaana wa jiwariha. Anasema kwa kweli tumejitahidi sana. Arna alayhi. Lakini hatujapata mafanikio yoyote. Hatujamuona Yusuf. Anishziyakum khayran. Anasema kwa kweli namuomba Mwenyezi Mungu awalipe juu ya wema mnaonifanyia. Antum abad mimma kuntu arshu. Meacha kazi zenu, meacha shughuli zenu yote kwa ajili ya kunisaidia mimi. Mwenyezi Mungu peke yake ndo atakayewalipa. Basi ndo hivyo, wamejitahidi sana kumtafuta Nabii Yusuf alayhi salam bila mafanikio. Nabii Yusuf Nabii Yakub akamwambia kwamba hakika Mwenyezi Mungu atawalipa kutokana na wema ambao mnaonifanyia. Na hii ndio maana ya kuwa na majirani wema. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam afundisha asema kwamba mtu mwema ni yule ambaye anemkirimu mgeni wake, lakini vile vile anemfanyia vyema sana jirani yake. Sababu jirani ndio wa kwanza wewe kukusaidia kwenye jambo lolote kuliko hata ndugu yako. Nabii Yusuf lam yarja. Anasema kwa kweli watoto wangu naona hao wanarudi, lakini mwanangu Yusuf simuoni. Lea ambaye ni mamake mdogo Nabii Yusuf alayhi salam anahuzunika sana, anaendelea kulia kwa kweli kutokana na mtoto wa dada yake Rahil ambaye ni Yusuf amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Basi ni nyakati za usiku tena. Muona Nabii Yakub alayhi salam yuko pamoja na mtoto wake Binyamin ambaye ni mdogo wake na Nabii Yusuf alayhi salam, amezaliwa baba mmoja mama mmoja. Alikuwa na huzuni kubwa sana Nabii Yakub alayhi salam, kumbuka anampenda sana Nabii Yusuf alayhi salam. Lam yarja akhi. Anasema kweli ndugu yangu sidhani kama atarudi tena. Alan yauda ilaina? Anasema ni kweli atarudi baba. Ita sha Allah sayarja ilaina. Basi anasema insha Allah Mwenyezi Mungu akitaka atarudi tu kaka yako. Sikati tamaa mwanangu Binyamin. Bisabr. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie subira. Kweli kabisa katika jambo lolote unaolipata, hasa mambo magumu, mtihani ya Mwenyezi Mungu, unatakiwa muombe Allah kujalie na subira. Kinyume na hapo anaweza kukufuru hivi hivi. Lea maskini ya Mungu ndo kama hivyo, bado machozi yanamtiririka, amehuzunika sana kwa kupotea mtoto wa ndugu yake Yusuf. Allahumma ya Rabb. Ahli nabiyyaka Yaqub. Anasema kwa kweli ewe Mwenyezi Mungu, mlinde mja wako huyu Yaqub. Mjalie awe na moyo wa subira kutokana na mtihani mzito huo aliokuwa nao kupotelewa na kipenzi chake Yusuf. Wa ala firaqi Yusuf. Mlinde sana kutokana na mtihani mzito aliyopata kwa kupotelewa na mwanawe kipenzi Yusufu. Sehemu ya 14 inaishia hapo.